Deriving expressions. Part nyingine ya project wanaopenda kuuliza, yani kuna derivations nyingi sana apart from hizi ambazo tumefanya kwenye hii lesson. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa relation between range na maximum height ni hii hapa. Sawa, so, range na maximum height zinakuwa related hivi. Unaweza ukaambiwa show that 4 times the maximum height is equal to tan theta times horizontal range. Sawa, so, au kwenye relation between velocity of projection, range na maximum height. Velocity of projection, range na maximum height is given by this relation. Unaweza ukaambiwa show that it is this, the relation is given by this expression. So trick ya kufanya maswali ya kuderive ni kuanzia kwenye jibu. Sawa, so, unatokea kwenye jibu unarudi nyuma. Sawa, so, kwa mfano from here unatakiwa uisimplify hii equation iwe rahisi kabisa, kwamba unaweza ukarudi h over r ni sawa sana tan theta divided by 4. Then kutoka hapa unajua umesharahisisha, you try to write maximum height, unajua kwamba aha, kumbe natakiwa ni divide maximum height na range ili nipate tan theta divided by 4. Kwa hiyo utaandika formula maximum height, utaandika formula ya horizontal range, then utazidivide, utajaribu kufika hii sehemu. Then ukifika hii sehemu, then you know kwamba h over r ni sawa sana tan theta over 4. From here you can just conclude hapa. Same to this one. I simplify kabisa, ondoa ma square root na nini, ondoa complex mathematical form, nikiamua ku square hapa throughout na kuwa na v not squared ni sawa sana 2gh, okay, ndani na r squared sawa over 16 h squared plus 1. Sawa, unatakiwa uiweke in a way ambayo utapata pa kuanzia. Sawa, kwa mfano hapa mimi ninachotafuta, ningeweza kutafuta pa kuanzia kwa kusema kwamba kwa sababu najua maximum height na ina hii v not na range na v not, then ningetafuta hapa h na r wamezilete vipi. So open the bracket, yani simplify kabisa. Sawa, simplify kabisa. Ukiopen brackets utapata 2g h r squared over 16 h squared plus 2g h. Okay, h na h ziki cancel unapata v naught squared ni sawa sana 2g r squared over 16 h plus 2gh. Then you can take that there, v naught squared minus 2gh. Okay, hapa utabaki na 2g r squared over 16h. Sawa, then umepata pa kuanzia, kwamba chukua 2g times formula ya maximum range, formula ya range uki square divide by 16 times 8. You can even simplify further, take these numbers there na g huko, ukiamua kupeleka 16 huko, lakini cha muhimu ni kwamba uanzie kwenye jibu, usimplify upate pa kuanzia. Then najua kabisa hapa nachukua r square divide by h, then kwa vyovyote nitaforce mpaka nitafika hapa. Sawa, ehe, kwa hiyo ndo inavyokuaga hivyo. Sawa, so, ukipewa maswali yote ya kuderive unatakiwa uanzie, ni una trick au hint, unaanzia kwenye jibu kule, unapa simplify, unapata pa kuanzia, unaanza kuingizia mpaka mwisho wa siku unakuja kuona kabisa ilivyo kuwa imetengenezwa. So our target is nectar. What do I do with this now? Vitabu ambavyo natakiwa utumie, katumie Advanced Physics Review, Nelcon, Rogers, Mancaster, S. Chand. Nikushauri tu vitabu kama Nelcon na Rogers ni vizuri sana kwenye mechanics. Sawa, review ni extra tu, kwamba umesha solve, umeelewa, unajaribu kuona various ways questions unaweza kuuliza kwenye mitihani. But Nelcon, Rogers, of course kwenye projectile they are not having so many questions. Sidhani kama kuna maswali ya projectile kwenye Nelcon na Rogers, ndio maana nimewekea alama nyekundu. Lakini maswali mengi ya project utakuta kwenye S-Chand na kwenye review. So visit the two books, utakuta maswali na usolve as many as possible. Rogers na Nelcon kwenye hii part
ya ma projectile haina maswali mengi, ndio maana nimekea alama nyekundu. Kwa advanced physics review ipe priority, solve maswali mengi. Kwa utakutana na various ways unazoweza kuuliza majibu kwenye S-Chand kama kawaida, kuna mifano mizuri tu, kwa utapitia utasolve. As usual Chandi, ukasome applications, definitions, conceptual questions, kwa sababu mechanics conceptual questions ni nyingi. Kama umeelewa concept, kuna viswali vingi vya kuuliza kama umeelewa concept kutest. So upitie S Chandi kwenye mwisho kabisa, kama kawaida kuna hizi conceptual questions, short answer questions, upitie uone zinakuwaje, sawa? Kwa sababu ndo maswali anauliza ku explain na kufanya vitu kama hivyo. Then find more practice questions in deriving. Now, ili uone various expressions ambazo zipo kwenye projectile. Sawa, ili usije ukajikuta kwenye mtihani unafikiria sana. Pitia past papers, sana sana tafuta paper za Marian. Sawa, paper za Feza, paper za Alpha. Ndio huwa mara nyingi zina maswali mengi ya kuderive. Na kama unaweza kuyapata popote, tafuta tu maswali uone jinsi derivation zinazoweza kuwa na usolve as many as possible. Sawa. What contribution does it have to net as usual ni section A, bado mechanics ni section A. Kila swali ambalo litatoka kuhusiana na chochote kuhusu mechanics ni max 10. So depending project hilo linakuwa ni swali moja tu. Kwa hiyo ina mchango kama max 10 ni section A. Otherwise I wish you all the best. I thank you for your attention and remember to subscribe.